Hello, Jumanne. Erasto. Haya, hapa namuona Jumanne Maganga lakini itakuwa pengine yuko mbali na simu. Niko karibu lakini kufungua mic ndio kwa inasumbua kidogo. Habari za jioni. Namshukuru Mungu dokta, niko salama kabisa. Umeshindaje leo hii? Nimeshinda vizuri, namshukuru Mungu kwa yote. Alhamdulillah. Shughuli za kazi kama hapa na pale basi tumeshazimaliza, ndio mimi ndio maana nimechelewa kidogo na kuingia. Okay. Haya, na Ndio. kabla sijakupa nafasi ya kutuelekeza wewe lolote, nichukue nafasi hii kumpa hongera kakangu Damas. Damas nadhani skari yake ilikuwa juzi ilikuwa 20.2, lakini leo katika jitihada alizozifanya ameweza kuishusha kutoka 20.2 mpaka 15. Kwa maana nichukue nafasi hii kwa kumpa hongera. Asante. Okay, na kakangu Jumanne, naomba kwanza ufunge mic halafu nitakuruhusu. Na nataka dadangu Rehema afungue mic kwanza. Dadangu Rehema, naomba ufungue mic tafadhali. Dadangu Rehema, hali yako? Bila shaka yuko sehemu mbaya ndo maana pengine mic au pengine mic inasumbua. Sometime mic huwa inasumbua. So kakangu Jumanne, karibu. Leo kama tulivyosema siku zote za nyuma, ambao pengine watu siku za nyuma hajawahi kuingia, wameingia leo. Leo tunamsikiliza Jumanne, safari yake hii la tatizo lake la sukari. Ilikuwaje kapata sukari? Mwaka gani kagundua na sukari? Kapambana vipi? Ilikuwaje kakutana na sisi? Alipokutana na sisi kafanya jitihada gani? Na leo kwa nini tunampa nafasi ya kuelezea mkasa wake? Karibu kakangu Jumanne. Nashukuru sana. Nawashukuru wote wana grupu tulioko pamoja hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yetu hii ya upambanaji. Mimi kwa kifupi ili na nini nisichukue muda mrefu sana. Ilikuwa ni mwaka 2022. Siku moja nikiwa kazini ndio nilijisikia vibaya. Baada ya kujisikia vibaya basi pale kazini nikaomba ruhusa nikarudi nyumbani. Na kwa bahati nzuri mke wangu alikuwa ni mtaalamu wa maabara. Kwa hali nilivyofika tu nyumbani basi akaamua kuchukua vipimo kadhaa aangalie kwamba shida ni nini. Katika vipimo alivyochukua ilikuwa ni typhoid, malaria, alafu kulikuwa na vidonda vya tumbo, kulikuwa na sukari, kulikuwa na pressure. Katika vyote vile vingine vyote vikaonekana havina shida yoyote, lakini kukaonekana nina tatizo la H pylori kwa upande wa vidonda vya tumbo na sukari ikawa inasoma 10. Kwa kipimo hicho alivyomuuliza na mama mmoja fulani ambao ni jirani yetu ambaye alikuwa na kisukari, akamwambia hiyo tayari ana sukari. Basi kesho yake nikachukua hatua kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa kwenda kufanya matibabu, na nilipofika kule wakapima na wenyewe H pylori wakawaona. Kwa hiyo nikaanza matibabu ya vidonda vya tumbo, lakini kama mnavyojua kawaida ya wataalamu upande wa afya wanasema sukari ikiwa haijavuka 10 wanasema hiyo maana yake bado. Kwa hiyo kwa upande wa sukari wakaniambia wewe hauna sukari. Lakini pamoja na hayo mimi nilivyorudi nikawa nimejiunga na magrupu machache yanayoeleza kuhusu ugonjwa wa sukari na kuelekeza namna ya kucontrol kwa kutumia vyakula. Nikafanya hivyo, nikawa nafuatilia, jiungaga na grupu moja hivi, wakanipa na dawa zao kidogo, nikanywa kwa muda wa mwezi mmoja. Kipimo kikarudi kikawa kinasoma 5.1 mpaka 5.5. Na kwa sababu sikuwa na elimu ya kutosha wakati huo, kuanzia familia wakasema wewe haukuwa na sukari bwana, inawezekana tu siku hiyo sukari ilikuwa juu sijui nini na nini.
Basi baada ya hapo nikarudi kwenye ulaji ule kama kawaida, kama wa siku zote. Hiyo ilikuwa ni 2022 kama nilivyosema mwanzoni. Kwa hiyo nikaishi maisha hayo tena ya vyakula vya kawaida kama siku zote, wanga kama kawaida, sijui kunywa soda, sijui juisi nini, kama kawaida tu nilivyokuwa naishi mwanzoni. Mwaka 2022 ukawa umeisha. Ilipofika 2023 mwezi wa 7, mke wangu bahati mbaya yeye akawa amefariki. Kwa hiyo nikabaki mwenyewe tena, maisha tena yakabadilika kidogo, lakini nikaendelea na maisha yale yale ya kula wanga na kama kawaida mpaka 2023 ikaisha. Mwaka jana 2024 ilipofika mwezi wa 7 nikajikuta nasumbuliwa na UTI za mara kwa mara. Ukitibiwa UTI haiponi, kila ukitibiwa UTI haiponi. Mara usiku unaamka zaidi hata ya mara 4 kwenda kukojoa. Nikasema hii shida tena ni shida gani, wakati nishajua mimi sukari sina wakati ule. Basi siku moja tu nikaamua, siku hiyo asubuhi nikasema yawezekana ile sukari labda haikuwaga imepona, au kama nilivyokuwa naelezwa kwamba sina sukari, yawezekana sukari ilikuwepo. Sasa leo ngoja nifanye majaribio, niende hospitali nikaangalie. Lakini ninapoenda hospitali kuangalia sukari, ili nijue kweli sukari sina au ninayo, cha kwanza asubuhi nikakoroga chai ya maziwa nikaweka na sukari tu ya kama kawaida. Nikachukua chapati 2 nikaongeza na supu. Baada ya kula nikachukua na papai kama nusu ya papai hivi nikala. Alafu baada ya hapo nikachukua na usafiri nikaenda hospitali sasa kwenda kupima, kama baada ya masaa kama 2. Nilivyofika hospitali kwenda kupima, kwanza wakashangaa, wakaniuliza umekuja na nani? Nikasema nimekuja peke yangu. Hatuwezi kukuruhusu rudi sasa hivi hapa, sukari yako iko juu vibaya mno. Ngapi? Wananiambia iko 23.3. Kwa hiyo wakawa wamenipumzisha pale, wakanilaza na wakaniandikia niwekewe maji, drip 2 za maji za haraka haraka. Wakazipeleka ndani ya nusu saa zikawa zimeisha. Alafu baada ya hapo sasa ndio wakaniruhusu, wakanipa na vidonge, wakaniambia utakuwa na meza kimoja kila siku jioni. Nikarudi nyumbani, basi nikawa naendelea na kumeza vile vidonge, na wakanipa na utaratibu kwamba kazingatie diet, ifanye haya na haya. Wakanieleza ya kama kawaida ya hospitali kwamba ugali ngumi, mboga nyingi na nini na nini. Sasa bahati nzuri, kwa sababu wakati huo mimi nilishapitiaga huko nyuma, kama nilivyowaambia, nimeicontrol sukari ilishukaga wakati ule. Nikarudi kwenye utaratibu ule wa kuachana na wanga kabisa. Hiyo naongelea ni mwezi wa 8 mwaka jana, mwaka 2024. Nikawa nimeacha kula wanga kabisa. Chakula changu kikawa ni mboga, matunda na protini kidogo, hivyo hivyo. Baada ya kufanya hivyo kwa muda wa wiki kama 2 hivi, ikashuka kutoka 23 ilikokuwa mpaka ikawa inacheza kwenye 5 point na au 6 hivyo. Sasa baada ya hapo nikaanza kujiuliza, sasa nitapata wapi sasa tiba sahihi itakayonifanya nipone, kwa sababu najua kwamba hapa si kwamba kwa kucontrol chakula huku nitapona sukari. Sasa nitapata wapi tiba sasa? Kwa hiyo nikaanza kuingia kwenye magrupu mbalimbali. Unaingia kwenye grupu hili, unakuwa unawasikiliza tu mwendesha grupu anayoyaongea na tibalishe zake au zile supplement alizonazo. Basi ukiangalia, ukikaa ukaangalia na kusikiliza, basi unaamua unaondoka, unasikiliza grupu lingine. Kwa hiyo ni kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana huo mpaka ilipofika mwezi wa 12 ndio nikaja nikakutana na Dr. Masud. Wakati nilikuwa tayari nina miezi kama 4 nikiwa sijagusa wanga kabisa. Vyakula vyangu kama nilivyowaeleza viko hivyo, na bahati nzuri tangu wakati huo
sukari yangu ikawa inasoma 5 na pointi hivyo, haifiki 6. Na ndio maana nilipokutana na Dr. Masudi haikunichukua muda mrefu akaniruhusu kuanza kirutubisho. Kwa hiyo kirutubisho nilikuja kukianza mwezi wa kwanza mwaka huu mwanzoni kabisa. Nimekitumia kile kirutubisho kwa muda kama wa miezi miwili, kwa maana ya mwezi wa kwanza na wa pili. Nikaamua tu siku moja kama hebu ngoja nani niangalie, baada ya kuwa nimeshatumia miezi miwili hii sukari itakuwa bado. Nikala vyakula ambavyo vinapandisha sukari. Siku nilikula ubwabwa mchana saa 8. Nilivyokaa baada ya masaa mawili nikakuta sukari imepanda, imefika 8. Nikasema ngoja nisubirie mpaka usiku. Ilipofika usiku kwenye saa 2 kupima nikakuta imeshuka mpaka iko kwenye 4. Basi nikasema hapa kwa maana yake kongosho ishaanza kufanya kazi. Basi nikaendelea kutumia virutubisho hivyo. Kama mnakumbuka mpaka siku nyingine tena ambao tulikuwa na live, ilikuwa kwenye mwezi wa 3 kama tarehe 9 hivi. Kwa hiyo wakati huo wote mimi nilikuwa najijua sasa kwamba mimi sasa hivi tayari nimeshapona. Nikawa Dr. Masudi akawa anasema tena mtu yoyote aseme changamoto alionayo au kama kuna kitu chochote alichonacho, basi akawa anatutaja jina baada ya mwingine. Ndio ikawa imefika zamu yangu, nikamuelezea kuhusu hali yangu jinsi ilivyo, kwamba mimi sasa hivi sio mgonjwa tena, nimepona. Na kwa kuwa alikuwepo na Dr. Athmani, baada ya kuelezea vyakula nilivyokula na jinsi nilivyofanya, yeye ndio akashauri akasema, usijiamini kiasi hicho kwamba wewe umeshapona sasa hivi. Ili ujihakikishie kwamba umeshapona, nenda kapime kipimo cha HbA1c, ndio hicho kitakachokuambia kwamba wewe sasa umepona. Kwa kweli sikuchukua muda, nikasema kwamba sasa hivi ndio muda sahihi kwamba wakujua kwamba je, kipimo hiki cha kila siku kinadanganya au ni kweli. Ndio nikaenda kupima sasa hospitali. Kipimo kile ukipima leo wanasema kinakaa masaa 24. Kwa hiyo nilipima kama leo, nikaacha, kesho yake ndio nikaenda kuchukua majibu. Nilipochukua yale majibu nikayapeleka kwa daktari sasa, kwamba ili yeye sasa ndio anielezee sasa majibu yanasemaje. Ingawa kwa kuyaangalia tu hata mimi mwenyewe nikawa nimeshaona kwamba majibu yanaonyesha kwamba sasa sina tena sukari. Na nilipofika kule ndio na yeye nikumuelezea, akaanza kushangaa kwanza, akasema wewe ulikuwa na sukari? Nikamwambia ndio. Au ulikuwa ulikuwa pre-diabetes wewe, sio kwamba ulikuwa na sukari? Nikamwambia hapana, ilishafika mpaka 23.3. Akasema kweli? Basi kama ndio hivyo, unastahili kuwafundisha hata wengine walio na tatizo la sukari, umepita njia zipi mpaka ukafikia hapa ulipo. Na ninachokushauri tu mimi kwamba ukajiachia tena ukarudi nyuma ukaanza kula kama ulivyokuwa unakula mwanzo. Kula kwa tahadhari, endelea kufuata masharti ambayo unatumia sasa hivi ili ufikie uponyaji kabisa uliokamilika, kwamba kongosho lako liwe vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, hali halisi ya msafara wangu ndio kwamba mpaka naenda kupima, maana yake ukija ukijumlisha ni kwamba sijatumia wanga unaopandisha sukari kwa muda wa miezi kama 6 au 7 hivi. Kwa hiyo ninachoweza kusema mimi, pamoja na matibabu tunayoendelea nayo, lakini ni vizuri zaidi kulipa, kama anavyotusisitizaga Dr. Masudi, kwamba kulipa kongosho muda wa kutosha wa kuwa free, lisiwe na sukari na nini. Nadhani ndio kikubwa ambacho kimesababisha uponyaji, ni kwamba ni muda sasa ambao sijatumia wanga, nikitumia vyakula hivi ambavyo tunaelekezwa kwenye group. Nadhani maelezo yangu kwa kifupi yanaweza nikasema ndio mwisho hapo, ila kama kuna mtu mwenye swali
mengine yanaweza akatokea kulingana na swali sasa atakalo niuliza ili nimfafanue. Lakini kwa kuongezea tu kidogo kwamba ugonjwa wa kisukari jamani, kwa kweli ni hatari sana, kwa sababu mimi tunasema ni mwenzangu ambaye tumeoa nyumba moja. Nilikuwa nimeoa mke wangu ambaye sasa ni marehemu. Yeye alipata sukari kabla, lakini tunavyoongea hivi sasa hivi, leo tunavyoongea sasa hivi hapa, yeye yuko Mloganzila pale sasa hivi. Figo imefikia hatua ya 4 katika hatua 5, kwamba figo imeshakufa, imefikia hatua ya 4 katika hatua 5, kwamba sasa hivi yeye ni figo yake inahitaji kusafishwa, sio kutibiwa tena kwa kutumia dawa. Ini limeshafikia hatua ya 8 katika hatua 9 kwa maelezo ya madaktari, na kwamba mpaka sasa hivi kesho wanasubiria aingizwe kwenye kupimwa kwenye MRI kujua sasa wanamsaidiaje. Na siku zote nilikuwa nikimtembelea nikimpa maelekezo ambayo mimi nayapata kwenye magrupu hapa. Yeye anasema maana hii sukari hii sisi ni ya ukoo, baba yangu alikufa na kisukari, nani alikuwa na sukari sijui nini hivyo, mtu anarahisisha. Lakini sasa hivi amerudi sasa kutaka kutumia diet, lakini wakati sasa hali yake iko ni mbaya zaidi sasa hivi. Kwa hiyo kadri unavyoona kwamba umepata fursa hii ya kupata mafunzo haya, ni kuitumia ili angalau afya yako iweze kuimarika mapema, usije ukafikia katika hatua mbaya kama hii. Basi mimi naomba kwa hayo machache, naomba kuwasilisha hivyo. Asanteni sana. Asante sana kaka yetu Jumanne kwa mkasa wako ambao umeanza nao tangu uko na mwenzako mpaka sasa hivi unapambana nao peke yako. Kwanza nikupe pole kwa kupoteza mwenzako kwa kufika mbele ya haki. Maanake nina imani safari ya pili ulipojigundua una kisukari, kitu cha kwanza kilichokuja katika akili yako ni mwenza wako, kwa sababu yeye ndo aliyekupima mara ya mwanzo na akakwambia sukari yako iko 10. So mara ya pili ulipojigundua una sukari au ulipojigundua tu zile dalili za sukari, maana yake katika akili yako na 90% alikuja mwenza wako. So nikupe pole kwa hili, kwa kupoteza mwenza wako, lakini sambamba na hilo nikupe hongera kwa hatua uliofikia mpaka kuwa daktari. Limemshangaza na kukuuliza mara mbili hivi kweli ulikuwa unaumwa na sukari au la, kwa sababu 1% kubwa mpaka madaktari wetu wanavyoamini kuwa sukari haitibiki. Hivi naongea na nyinyi na katika program zangu za 7 day challenge na doctor anaitwa Dr. Jasmine, huwa nahudhuria live hizi. Imagine yeye ni daktari lakini still analeta hadi madaktari wenzake katika program zetu ili tuweze kusimamia na wao waweze kupona sukari, na tupo nao hivi ninapokuambia nyinyi. So kama alivyosema kakangu Jumanne, umebahatika tu kukuwemo katika program zetu, ikiwa za bure, ikiwa za kulipia, basi unatakiwa hii nafasi uienzi na umshukuru Mwenyezi Mungu. Nikupeni mfano kabla sijakupeni nafasi ya maswali kumuuliza Jumanne. Kuna watu wanakuwa ndani ya magrupu yetu halafu wanatoka, aidha kusudi aidha bahati mbaya. Lakini sisi ukiingia ndani ya program zetu tu mara moja tu, si namba yako tunaisave. Yani hili nakwambieni leo, namba yako tunaisave. Then umetoka ndani ya program zetu, sukari inakupiga, umeingia katika program za bure, umetoka, ikiwa bahati mbaya ikiwa bahati nzuri, umeliona tena tangazo letu unataka kurudi, basi sisi never kukurejesha. Hatukurejeshi abadan, na hatutokurejesha hususan ukiwa hukusave namba yetu. Na kawaida yetu sisi, ukisave namba tunakujua, na kama hujasave namba tunakujua. Umebahatika kutaka kurudi, halafu tukaangalia namba yako tangu awali hujasave namba yetu, basi wewe kukurejesha katika group letu never, hurudi. Ili labda uweze kurudi katika grupu letu, labda ubadilishe namba nyingine, ndo kidogo utaweza kurudi. Wapo wingi wanaoingia wanataka kurudi kwa kutita kwa majina Dr. Masudi, Madam Ashura, naomba ale mafunzo,
Tukiangalia namba yake hajasave namba yetu, hata kumjibu hatumjibu. Kwa sababu mtu unapompa kitu chenye thamani, kama hakijui thamani yake, matokeo yake huwa anakidharau na anakizembea. At the end kishamtoka sasa, ndio anakuja kurealize kumbe mimi nilikuwa na lulu. Naihitaji sasa ile lulu. Ukirudi never. Techa kukusaidia, tunakwambia ingia ndani ya program ya kulipia moja kwa moja. Na wanaingia tena kwa bei zao huwa tunawafanyia 600,000 mpaka 900,000. Inategemea vipi amebahatika kurudi katika program. Na wapo wingi wamerudi. Nadhani hata humu katika live ya leo pia wamo. Mwanzo waliingia katika program zetu wakatoka, wakataka kurudi lakini wakapata nafasi ya kujiunga katika program ya 7 day challenge. Mpaka katika hii live ya leo pia wamo. Nadhani wenyewe wanajijua. So umepata hii nafasi, itumie kabla haijakupotea. Ikikupotea, yani sijisifu lakini naweza kujigamba yani. Katika watu wote Tanzania nzima wenye program ya kudhibiti sukari, basi katika watu watatu wenye kufanya kazi vizuri, kutoa msaada kihaki lillahi, basi sisi Reviver huwezi kutukosa, huwezi kutuondoa. Never, huwezi kutuondoa. Hata hili Dr. Othman nasikia kuna siku alielezea kidogo, amelithibitisha hili. Amesema ameingia magrupu tofauti. At the end yani hatima yake nafikia kutolewa ndani ya group. Group akiingia akichangia then wanamtoa. Akiingia ndani ya group akichangia wanamtoa. Group letu tu ndo hakutolewa na akapewa nafasi na hadhi yake. Sisi tuna madaktari wingi ndani ya program zetu, lakini jambo la kwanza huwa tunamuuliza, je, unahitaji tuku express kwa cheo chako au tusiku express? Then wengine nasema msini express. Mfano akiwemo Dr. Jasmine. Nadhani katika live akiingia sijui anaingia kwa jina gani, silijui, maybe yumo au hayumo. Yeye hatujamu express kuwa ni daktari. Kuna Dr. Ismail na yeye hatujamu express kuwa ni daktari. Siku nyingine huwa anaingia live, siku nyingine haingii. Kwa maana hiyo ndani ya program zetu kila mtu anakamata nafasi yake. Ukiwa ni daktari tunakutumia, tunufaike. Mpaka mimi mwenyewe nahitaji kunufaika kutoka kwako. Kwa sababu una vitu vingi ambavyo mimi mwenyewe sivijui. Sio mimi tu, una vitu vingi ambazo members wa Reviver Online Healthcare wanavihitaji kutoka kwako. Sasa kama alivyosema kakaangu Jumanne, nafasi tulikuwa tunayo, tuikamate kwa magego. Ishikilie, itendee haki. Ndio la kwanza nilikuwa natoa indhari kuhusu hili, sehemu tulioikamata tuishikilie. So jambo la pili nilikuwa nataka kuongelea, kaka yetu Jumanne ameelezea mkasa wake tangu alipopata sukari mpaka leo hii yuko katika program zetu, mpaka leo amefikia kusema lolote. So natoa nafasi kwa yoyote anayetaka kumuuliza swali lolote, yani jisikie huru. Lolote lile, jisikie huru lolote. Please muulize. Kwa maana hiyo ili mimi nikuchague, maana yake unatakiwa unyooshe mkono. Then ukishanyoosha mkono, mimi nakuchagua. Ukiwa huwezi kunyoosha mkono, unalotakiwa kufanya, waisha maiki yako. So nianze na mtu nikimpa nafasi naomba asichukue dakika nyingi. At least dakika zisizidi 2. Naanza na dada yangu Rehema. Karibu Rehema. Nikitoka Rehema naingia kwa Kasim, nikitoka kwa Kasim naingia kwa Bakash, nikitoka kwa Bakash naingia kwa Ethan. Kwa maana ya Rehema, welcome. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kakangu Jumanne nazima mic ili uongoze wewe moja kwa moja. Mimi sina swali kwa kaka Jumanne, nipo kwa ajili ya kujifunza kupitia yeye. Ila kwa sababu uliniita nikawa na pambana na simu yangu mtandao, network ikawa sio nzuri. Nikasema ngoja ninyooshe mkono, kama kuna chochote daktari anataka kuniuliza basi aniulize. Okay, asante dadangu Rehema. Ikiwa muda utakuwa bado unatosha, basi nitarudi tena kwako. Ikiwa muda hautotosha, basi tutafanya kesho inshallah.
Asante inshallah. Najaribu kujifunza kwa kaka Jumanne. Okay, asante. Kasim, karibu. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi maswali yangu kwanza, nimpe pole huyu bwana ambaye amefiwa na mkewe, nimpe pole sana kwa Asante kufiwa. sana. Na maswali yangu mimi mawili, ulipopima ile kipimo cha miezi mitatu ilisoma ngapi? Ilikuonyesha kipimo kilisema ngapi? Na swali la pili kwamba ulipima kabla ya kula asubuhi au? Swali yangu ni hayo mawili tu, asante sana. Nashukuru. Kile kipimo kwanza unapokipima uwe umekula haujala, nadhani hakina majibu ya kwamba kitapanda sukari yake itapanda au itashuka, kwa sababu wanachukua damu iliyo nyingi halafu wanaigandisha, halafu wanachukua yale maji, ndio wao ndio wanaoyatumia kupimia sukari. Hawapimi sukari kupitia damu yako, wanapima sukari kupitia yale maji. Sasa halafu baada ya hapo majibu yaliyokuja sasa kwamba kwanza HbA1c imegawanyika katika sehemu mbili, na nilituma kwenye grupu kwamba kuna, kwa sababu nimekisoma muda mrefu. Hiyo ya kwanza ndio ambayo ilisoma kwamba 5.1, ambayo wakasema nomu yake inakuwa ni 4 mpaka 6, lakini ikishafika 7 wewe unaitwa pre-diabetic, na itakapofika 11 sasa ndio unaitwa wewe ni mgonjwa. Halafu kipimo cha pili cha HbA1c kina yake wanasema inaanzia 20 mpaka 42, lakini mimi nilikawa nina 30 na 2. Halafu wakasema glucose makadirio yangu kwa miezi mitatu kwamba wastani wake ulikuwa ni 5.5. Ndio majibu yaliyotoka hayo. Asante sana Bwana Jumane, asante sana. Nashukuru. Na kingine hapo cha kuongezea tu, kwa mfano kwa Kasim, kwa muda ambao umekuwa kwenye grupu hili, wala usihofie kwenda kupima sasa kipimo cha miezi mitatu. Nina imani kabisa kwamba na hata wewe sasa hivi ukienda kupima majibu yako yatakuwa ni mazuri, ni yale ambayo yanakuhakikishia kwamba wewe sasa ni mzima, umeshapona. Asante sana, nashukuru sana kwa dua zako. Asante sana kaka. Amina. Haya, kwa maelekezo ya daktari tunaenda kwa Barakash. Haya, kwanza kabla ya hapo, kabla tujienda kwa Barakash, kakangu Jumanne, nikukumbushe tu kuwa Kasim hatumuhesabu kuwa ni mgonjwa wa sukari. Amepona zamani sukari, na yeye ashafanya presentation yake humo, na hivi sasa hivi Kasim anakula kila kitu. Still tunamwambia achukue tahadhari, lakini katika watu ambao wanakula vizuri, wanakula vinono baadhi ya siku, basi nadhani na yeye ni mmoja wapo. Kwa maana hiyo Kasim sasa hivi hatumuhesabu tena kuwa yeye ni mgonjwa wa sukari. Kwa maana hiyo hayumo katika wagonjwa wa sukari. Asante na hongera sana kaka Kasim. Endelea kakangu Jumanne. Hongera. Ila Dr. Masudi, samahani, kaka Kasim hakupima kipimo cha miezi mitatu tukajua A1C yake iko ngapi. Hakuwahi kutuma hicho kipimo. Ndio maana tuna shauku ya kukijua. Good. Kaka yangu Kasim, kama hujawahi kupima HbA1c, maana yake tunahitaji upime wiki hii utuletee na wewe. Sawa dokta, nimekusikia, nitafanya hivyo. Nimekusikia dokta. Asante. Na mie kwa kakaangu Jumanne, hongera sana, pole kwa matatizo na msukosuko, japokuwa uliniahidi utanipita na kweli ulinipita. Kwa maelezo yako mimi bado ni wa kusubiri sana, lakini ndo nakaribia na mimi kupona. Hope yangu hiyo, kwa sababu actual mimi ni mwezi wa 10, yani tumefatana, ila wewe ulianza kutangulia kuacha wanga. Swala langu liko hivi, naomba kujua kwako na kaka Kasim, ukila chakula unakula ile ambayo ya kujiachia sasa kutesti wanga, unakula tu mara moja, hauli usiku, yani unapiga dash mpaka siku ya pili, masaa mengi unakaa bila kula, au unakula tu milo mitatu? Yani mimi nilitamani
sijui tu nilitamani uangalie asubuhi, mchana na usiku, yaani ule tofauti tofauti, ikisha ndo uangalie sukari yako inakuwaje. Na kaka Kasim sijui anafanya hivyo ili tupate kujua. Mimi binafsi ikitokea labda nimechiti, yani nimefanya mistake, labda nilienda sehemu bahati mbaya nikifunga tu kutoka ule muda nilokula nkanywa maji mpaka siku ya pili yake, basi sukari inarudi pale pale kwenye 5.2 5.4. Sasa sisemi mimi nimepona kwa sababu bado nikicheki baada ya masaa mawili inakuja mpaka 9.8 9.3. Sasa nataka nipate elimu zaidi. Asante kwanza, asante sana dada Baraka. Kwanza nani, kama unavyosema kwamba hata kwa mtu ambaye ni mzima akishakula vyakula vyenye wanga anatarajiwa nani sukari yake ndani ya masaa mawili itapanda, itafika, inategemea sasa jinsi ya uwezo wa kongosho lake na uwezo wa kuchakata vipi ile glucose iliyozalishwa. Kwa hiyo inaweza ikafika 8, inaweza ikafika mpaka hata hizo 10 nadhani. Lakini je, anarudi katika hali sasa ya awali ya kipimo cha kawaida baada ya muda gani? Ndio maana hata kama nilivyokuambia, kwangu mimi baada ya masaa mawili nilikuwa nikipima nakuta kweli imepanda, lakini baada ya kupita masaa 4 5 unakuta imeshashuka chini kule kule kwa ambako kwa siku zote. Na kingine kama ulivyosema kula labda nani asubuhi, mchana na jioni, kwa kweli hilo sijalifanya kwa sababu bado na mimi nilikuwa nani kwenye trial and error kama kawaida. Lakini baada ya kujitokeza leo nishauri nani Dr. Athmani kwamba kaangalie sasa kule, ndio maana niliamua kwenda kupima sasa kwa kitaalamu kule. Lakini na hata wale wamenisisitiza kama nilivyosema kwamba usirudi kule tena nani kufuliza. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba leo hii ukiamua uanze kula kuanzia asubuhi, mchana na jioni, kuna hatari, kwa sababu kongosho lako linaweza likawa halijawa imara kama ambavyo liko la mtoto, liko la mtu ambaye hajawahi kuugua. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kurudi tena kule. Ndio maana wewe huo unaibiaibia tu kidogo kidogo basi. Lakini nikiangalia kwa ujumla, kwa mfano kama nani dada Barakashi, dalili ambazo wewe wako unazisikia, unaziona na unazitoleaka taarifa ni zile ambazo hata mimi nilikuwa naziona, kwamba kwa mfano nikafanya kazi yoyote ngumu, unajikuta kama utafikiri kama sukari imeisha mwilini, ingawa ukiipima unaweza ukaiona, lakini utaanza kuhisi kizunguzungu, utaanza kuhisi sijui nguvu zote zimeisha. Kwa hiyo ni dalili kwamba sasa mwili wako hauna sukari tena. Kwa hiyo si ajabu hata wewe ukipima, hata kama itakuwa iko juu, basi hiyo A1C itakuwa iko tu juu kidogo, lakini haitakuwa kubwa kama ambavyo unaweza ukaidhania sasa hivi. Ngoja na kaka Kasimu aongezee hapo, na yeye anaweza anakaa na la ziada zaidi. Asante sana bwana Jumane. Ni kweli unavyosema, ni kweli kabisa. Mimi nishafanya majaribio zaidi ya mara 2 mara 3. Nakula asubuhi chakula ambacho cha wanga, nakula mchana, nakula usiku. Kwa maana asubuhi naweza nikala vipande vya miogo 3 4, nikanywa na chai. Mchana nikala labda wali na maharage, na usiku vile naweza nikala chips, labda chai ya sukari au maandazi. Lakini asubuhi nikiamka naikuta ipo kwenye 5.2 4.8, kuna wakati mpaka inafika 4.2, na mpaka nawaambia baadhi ya wenzangu, naambia jana mimi nimejiachia sana, lakini leo nakuta sukari alhamdulillah iko 4.8 4.2. Unaona, sio kwamba nilijiachia afu asubuhi kaja kwenye 9 8 huko, hapana, huwa haifiki hivyo. Nikijiachia mimi asubuhi, mchana na usiku, lakini nakuta asubuhi iko 5.2, ikizidi sana 5.6, lakini mara nyingi itakuja 4 4.3 4.2 4.6. Ila kama unavyosema sijiachii moja kwa moja, ila nataka wanapima mara moja moja, leo itakuwa vipi. Kama kifupi, juzi sikukuu, msemi uongo, nimekula asubuhi katlesi, nimekula kachori, nimekula sambusa,
zote wanga hizo. Nikunywa chai, mchana nikaenda nikala biriani, nikanywa juisi ya pension iliyotiwa sukari, nikanywa glasi nzima. Usiku mimi nikala chipsi na nyama ya mbuzi, nikala na katlesi na kipande kimoja cha keki. Lakini asubuhi nilipopima siku ya pili yake ndio ile nikaipata, ilikuwa ngapi? Ilikuwa 4.8. Alhamdulillah. Ila sirudi mara kwa mara, ilikuwa tunaangalia vipi naelekea. Na namshukuru Dr. Osman kama anavyonielekeza, anavyosema kwamba nimeshapona, lakini sio kujiachia na kujisahau. Kwa hiyo dada Balkash, wewe usihofu sana, endelea na diet yako kama alivyosema Dr. Bwana Jumanne. Unaweza kukuta sukari kwenye damu ya kidole iko juu, kumbe kwenye damu ya miezi mitatu sukari yako ishashuka. Na mimi nakuombea dua wewe na wengine wote mfike huko inshallah. Allahumma amina. Alafu labda na kingine labda niongezee hapo kwamba ambacho kingine nimeshafanyia research na nimekigundua ni kwamba pale unapounyima zaidi mwili wangu sukari, nikipima katika kipimo cha kawaida ndio ninapoikuta sukari kama imepanda kidogo hivi. Lakini kama anavyosema Kasimu, ukala vyakula vya wanga asubuhi, mchana na jioni, kesho kipima sukari inashuka zaidi. Ndicho ambacho nimegundua. Sasa sijajua mechanism ya mwili ikoje, au kwamba tunapounyima sana kumbe mwili unaanza kutumia sukari ya ziada iliyoko kwenye sehemu, inaanza kurudisha kwenye damu ya kawaida ili uje ukufanye wewe upate energy ya kufanya kile ambacho unakifanya, ambacho na yenyewe ni mafunzo ambayo tayari tulishapewa maelekezo na Dr. Masudi humu ndani. Ndicho ambacho nimegundua na kingine hicho. Kwa hiyo wakati mwingine usihofu sana, pale unapounyima mwili wako sukari sana ndio utakikuta kipimo chako kinapanda. Ni hilo tu. Hilo nakubaliana na wewe, kwa sababu mimi nilifanya water fasting siku 2, sijala kitu chochote zaidi ya maji. Nimefanya tu water fasting na nikitegemea sukari ndo itashuka, lakini nilivyokuja kupima nimekuta 6.3 mpaka nikapata hofu. Mbona kutoka 5.2 ilikuwa, na nimefanya water fasting ya 48 hours na nimekuja kupima sukari imekuja 6.3 na sijaongeza kitu chochote ndani ya mwili wangu zaidi ya maji, lakini sukari ilikuja juu. Hapo nakubaliana na wewe. Na uzuri wa grupu hili sasa, kama alivyolifanya Dr. Masudi, live hizi zinatufundisha kuliko uwe kwenye grupu ambalo mnapeana tu nani ma message marefu, mtu anakushushia ma message marefu, hakuna majadiliano kama haya. Haya, tuendelee na mwingine kama mwenye swali. Lakini kuna kingine nani ambacho nimejifunza kwamba kama ninavyowaambia huyu mgonjwa ambaye sasa hivi yuko hospitali, alivyoenda Hindu Mandali amekutana na mtaalamu wa lishe, alichomwambia usile korosho, usile maharage, usile kunde, usile nini. Unavyoenda nyumbani sasa hivi kale wanga, kula wali, kula ugali, alafu matunda yako yawe ni nani, tikiti maji, nanasi, embe, nani, papai. Kwa hiyo muelewe sasa utofauti ulivyo maelekezo ya hospitali na jinsi wataalamu wetu wanavyotueleza. Je, ni wapi sasa ukiangalia kwamba unapata tiba? Mtu ambaye sasa hivi yuko na hali mbaya, lakini ndio maelekezo anayopewa wale vyakula hivi. Jumanne, Naam. hiyo wanasema Waswahili ni moto juu ya moto hiyo. Maana sasa wewe mgonjwa wa sukari unamwambia kula wanga mwingi, maana hiyo ni moto juu ya moto sasa. Na ulichosema kuhusu kukaa na njaa muda mrefu na kukuta sukari iko juu, mimi hilo naliunga mkono. Yupo mwenzetu kwenye group hapa, sisemi nani, lakini yeye tuliongea akasema ninafunga kuanzia saa 12 hii mpaka kesho saa 12 nitakupa jibu. Na kweli alifunga kuanzia saa 12 ya jioni mpaka kesho 12 jioni, na alipokuja kuiangalia alikuta iko 10.6. Akasema mbona mimi kikaa na njaa ndo sukari yangu inapanda? Unalolisema hilo mimi naliunga mkono, inawezekana lina ukweli ndani yake. Yumo kwenye grupu, nadhani ananisipia, ila siwezi kusema ni fulani, nitakuwa sio vizuri.
lakini mwenyewe kapima na akaniambia, sasa akanipigia simu akaniambia, kaka Kasim, nimekaa na nini na njaa kuanzia saa 12 jioni mpaka kesho 12 jioni, leo naikuta iko 10.6. Nishtuka sana, hata mimi hapo nikabaki nimeshangaa, sikuwa najibu sahihi la kumwelekeza. Kwa hiyo ndio hayo bwana Jumane na wengine, asanteni sana. Yaani mimi nilichonoti, ukikaa na njaa muda mrefu, ile sukari ambayo ilikuwa imejificha ndio inatoka. Kwa hiyo ikitoka ndio inakuja kwenye damu, kipima ndio unaikuta iko juu, kwa sababu kule inakuwa ndio imeshachukuliwa tayari. Lakini ndio maana ukikaa ukila kidogo, baadaye ukija kupima kesho yake imeshuka. Lakini ukiendelea tena kukaa na njaa, it means mwili unahitaji sukari, ndio inapotoka. Ndio maana kule kwenye A1C ndio inapoenda kupungua kule. Mi nahisi hivyo, Sawa. kwa sababu mi mwenyewe Sawa. nishafanya experience, nishafunga siku 2 sijala chote zaidi ya maji na sukari ilikuwa 6.3 na sijawahi kuwa na 6.3, lakini siku hiyo nimeipata. Sawa kabisa. Haya, mwingine mwenye swali, Okay, hasa asanteni. ambao bado hawajaongea. Kakangu Jumanne wa pointi walionyoosha mikono ili tuende spidi. Ndio maana nasema nani ambao hawajaongea. Ethan, fungua mic yako halafu tunaenda kwa dada yetu Grace. Ethan, karibu. Fungua mic ili tukusikie. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam Alaikum wa salam. barakatuh. Napenda kushukuru kwa kujumuika nanyi, maana ni mara yangu ya kwanza. Kaka Jumanne, pole sana kwa mitihani iliyokukuta, na pia naomba tu nisiwe muulizaji maswali sana, kwa sababu ndo najifunza. Sawa, tunasubiri swali lako. Kumbe hana swali. Hana swali, amenyosha mkono. Kabla hatujaenda kwa mwingine, itabidi Ethan, kwa vile yeye hana swali, nimuulize mimi maswali. Ethan, naomba fungua mic yako. Kwanza nikupe hongera. Nimeshafungua. Kwanza nikupe hongera kwa kujumuika na sisi. Na then nimesoma message yako hapa. Kwanza na mimi nikupe hongera, maana message yako nasema Mungu awabariki, nimejifunza. Mungu awabariki, nimejifunza kupitia kaka Jumanne. Asante sana, ni kama Mungu kanileta. So hongera kwa kujumuika na sisi. Na jambo jingine, nadhani ukikuwemo katika hizi live maana yake umo ndani ya magrupu yetu. Ni kweli? Ndio. Good. Kwa vile leo ndo siku yako ya mwanzo na umesikiliza interview vizuri ya kakaangu Jumanne, so lazima utakuwa na mengi ya kumuuliza. Kwa vile una mengi ya kumuuliza na tumekuruhusu ufungue mic, tunataka umuulize swali moja lolote, hata kama ashalitolea ufafanuzi. Muulize ili tumpe nafasi hii dada yetu Grace, halafu tuende kwa Alex, halafu tuende kwa kaka yetu Freddy. Kakaangu Ethan, dada yangu Ethan. Mimi nilikuwa naomba tu aendelee mwingine, kesho nitakuwa active maana nimekutia katikati. Okay, asante. Okay, tunaenda kwa Grace, halafu tunaenda kwa kaka yetu Alex. Tukitoka kwa kaka yetu Alex, tutaenda kwa Fredix. Dadangu Grace, you are welcome. Asante dokta, habari za jioni. Salama dada Grace. Nimefurahi sana kujumuika hapa, nimefurahi pia, nimejifunza mengi. Na mimi mwezi ulioisha nilienda kwenye kipimo, nimerusha hapo sasa hivi kipimo hicho cha miezi 3. Kwanza daktari akaniambia ulipotelea wapi? Nikamwambia nilikuwa niko kwenye mapambano. Akashangaa. Kuna hiyo sijui FBG sijui na hiyo HbA1c. Nimerusha hapo kwenye grupu saizi hiyo karatasi. Kitu daktari alichoniambia, ameniambia endelea hivyo hivyo na usinywe dawa tena. Wakanipima na figo, wakaniambia niko safi. Kwa hiyo yani mimi kiukweli naweza nikasema nimeuona mkono wa Mungu kupitia grupu hili.
lakini pia nipende tu kushuhudia baada ya changamoto zote hizo nipo naendelea kupambana, na mchana najitahidi na kula vizuri kwa sababu nilikuwa nimepunguza kilo sana. Kwa hiyo starch nagusa mchana, nisiwe muongo, mchana nagusa starch. The rest naendelea kama kawaida, protein na nini. Lakini pia nimpongeze sana kakaangu hapo, nimwambie tu aendelee kututia moyo hivyo hivyo. Mimi ni kumpongeza zaidi. Asante sana. Nashukuru na tuko pamoja. Basi sehemu yoyote mtu ambapo anakuwa amekwama, kama kaka yangu Kassim anavyokuaga akiendelea kutoa ushauri, basi tutaendelea kushauriana. Na wale ambao kama unavyosema waliojiunga sasa hivi, lililo la msingi kama ambavyo na jana tulimshauri ndugu yetu Damas, ni kwamba siku za mwanzo basi ujitahidi sana mfungo wako uwe ni mkali au ujinyime zaidi wanga, kwa sababu mimi mwenyewe wakati nimeingia katika grupu, wakati nimeanza maelekezo ya Dr. Masudi, kwa kweli nilikuwa natumia zaidi saladi, matunda, mboga mboga, mpaka nilipungua kutoka kilo nilikuwa wakati niko na sukari nilikuwa na kilo 82 mpaka nikapungua nikaja kuwa na kilo karibia 70 kama na 2, yani kama kilo 10 zilitoka. Kwa hiyo tusihofu kwamba kupungua zaidi kwamba itakuathiri, kumbe ndio mwanzo wa kuiondoa sukari yote iliyo ndani ya mwili. Asante sana. Nashukuru. Asante, nashukuru. Okay. Pia tu pengine wana grupu niwaambie nashukuru sana. Mimi nimeanza matibabu rasmi, nimeanza sindano ile. Nimeshapata ya mwezi huu ulioisha. Natarajia kurudi tena tarehe 24 kwa ajili ya sindano ya pili. Dada yangu Grace, ni wakumbushe wanafamilia wa Reviver Online Healthcare. Jana tulikuulizia humu na nikaulizwa mimi, wakaulizwa na wengine mwenye taarifa zako, walikuwa wanahitaji kujua feedback yako. Lakini leo vile nikafanikiwa kupigia simu, lakini wakati nakupigia simu yako iko busy. Hatukufanikiwa kuongea. Nilipokuona humu nilifurahi ndani ya nafsi yangu. Watu wengi walikuwa wanahitaji kujua update yako. Nadhani kuna wengine walikuwa hawajakujua ni Grace yupi. So update iliyotupa ndo hii, maana yake ile shindano ameshaanza kuchoma. So tuna issue ya Jumanne leo, lakini itabidi nikupe angalau dakika 2 useme lolote kuhusu feedback yako, kwa sababu walio wengi wanahitaji kujua. Halafu tutaendelea kwa mwingine, lakini hatutokupa nafasi ya kuuliza maswali, ya kuulizwa wewe maswali. Feedback yako iko vipi? Tunaiomba tafadhali. Feedback yangu mimi baada ya kurudi, kama nilivyosema kipindi kile nilivyoenda, nilipewa yale majibu, nikaambiwa nikusanye ile urine ya 24 hours, nikakusanya, nikarudi. Wiki ile iliyoisha ndo nilirudi tena, majibu yakawa ni yale yale, nikaambiwa ni lazima nianze hizo sindano. Kiukweli nikaona kama vile ujasiri umenitoka tena, nikaanza kuwaza sindano moja kila mwezi ni shilingi 62,000. Ina maana ni 1 point something ya huku, mimi nitawezaje? Basi nikachoma hiyo ya kwanza, nikarudi huku. Nilivyorudi huku ofisini napo pia walikuwa wananifuatilia, japo sasa vitu kama hivi huwezi kumweleza kila mtu. Kuna bosi wangu mmoja nikamueleza, huwezi kuamini, yeye amenipa pesa kwa ajili ya sindano 6. Yaani kwa hiyo ndani ya miezi 6 amenipa hiyo pesa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana, na ninaendelea vizuri, nazidi kuimarika. Naona yani nazidi kuimarika kwa kweli. Naomba tu msiniache kwenye dua zenu, muendelee kuniombea. Hongera sana dada yetu Grace, kwa Mwenyezi Mungu kukupa mwanga. Na unakumbuka kama ile interview ya siku zile tulipokuambia kuwa
Mwenyezi Mungu hakupi mtihani ambao ulokuzidi. Kila mtu anapewa mtihani ambao anaumudu na ni saizi yake. Kwa wale ambao ni wapya, dada yetu Grace amebahatika yeye upande wake kuwa na kansa ya ini na matibabu yake anayafanya Nairobi, na akisema kila sindano inagharimu 60,000, maana yake hizo ni za Kenya, ambazo za Kitanzania zaidi ya 1,300,000, ambao ametuthibitishia hapa amebahatika kupata malipo ya sindano 6 kutoka kwa bosi wake. So na mimi kama kiongozi wa hili grupu, kabla hatujaenda kwa kaka yetu Jumanne, humu tuna uwezo tofauti tofauti. So mkihitaji tuchangishane na sisi tuimudu angalau sindano moja, tumpe kama ni mchango wetu, basi itakuwa ni jambo la busara, na hii itatuongezea mapenzi baina ya sisi na sisi, na itatufanya hata sisi tatizo letu la sukari lipone. Ikiwa we mtu anaambiwa alipe mfano 1,500,000 ya program ya miezi mitatu, hana. Lipa 1,500,000 kuingiza katika program ya miezi mitatu, hana. Mnamfanyia ofa ya 500,000, still hana. Imagine viatu vya dada yetu Grace vivai wewe. Kwa mwezi mmoja uchome sindano moja, gharama yake ni 1,100,000. Hiyo ni sindano tu, kuna safari, kuna nauli, kuna pesa ya kulala lodge, zile nyumba za wageni, kuna vyakula na for everything. Manake hata kila kitu kijumuisha haipungui 1.6 million. So sihitaji hili leo nilipe nafasi yake kwa sababu sio siku yake, lakini dadangu Grace, I promise you Mola wako yuko pamoja na wewe. Hili tatizo Amina. amekupa yeye, basi na solution atakupa yeye. Hupaswi kumtegemea Amen. mwanadamu, unatakiwa kumuomba Mola wako. Ikiwa sisi tutakuwa tuna mchango, basi tutakupatia. Ikiwa hatutaweka mchango wa moja kwa moja, basi kila mtu atakuwa na haki ya kumpa dada yetu Grace hata ile nauli ya kutoka Tanzania mpaka Nairobi. Sio jambo dogo, kwa sababu kila mmoja atachangia kwa uwezo wake. Atakayechangia 500 hali ya kuwa yeye pesa yake ni 700, basi huyu kachangia nyingi kuliko atakayochangia 1,000,000 hali ya kuwa yeye pesa yake ni 1,100,000. Kwa maana hiyo mwenye moyo ndo atakayetoa. So hili niliwakilishe. After the end tutaliweka siku maalum kwa ajili ya dada yetu Grace, na sisi tumpe mchango wetu kwake. Ikiwa mtu mmoja amechangia sindano 6, basi na sisi hatuna uwezo wa sindano, basi hata nauli. Lakini nitafurahi ikiwa tutakuwa na uwezo angalau wa sindano moja. Asanteni kwa hilo. Nimkaribishe kakaangu Alex na kakaangu Jumanne, naomba uendelee. Halafu atakuja kaka yetu Fredrick. Asante. Halo, shalom, shalom. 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 Assalamu alaikum warahmatullahi Shalom. wabarakatuh. Wapendwa. Haya. Labda kwa kakangu Jumanne Naam. nipende kukupa hongera na pole kwa masaibu yaliyokufika, lakini yote ni ya Mungu na uzuri umetupa ushuhuda mzuri sana mpaka ulipofikia. Sasa mimi swali langu nilitaka kujua kipindi ambacho uliweza kukaa na hiyo sukari baada kugundua, sijasikia vizuri, nafikiri nilikuwa ndo naingia. Ulikaa naye kwa kipindi gani mpaka umefikia hatua hii? Swali la kwanza. La pili, kile kipimo ulichokifanya ulisema kinachukua masaa 24. B1C hiyo unasema. Kwa sababu mimi kuna kipindi nilipima kabla sijaingia grupu hili. Ilichukua siku kama hata saa kufika. Sasa sijui ilikuwa cha ukweli. Swali la pili. La tatu ndio kuuliza, kipindi cha nyuma katika historia yako ulishawahi kutumia alcohol, yani kinywaji, pombe? Samahani, maswali yangu ndio hayo. Karibu. Asante sana. Kwanza niseme kwamba kwa maisha yangu wakati niko katika utumishi wa umma, Ndio mimi nilikuwa kwenye vyombo hivi vya ulinzi na usalama. sawa. Baadaye ambapo ni sehemu ya kufanya mazoezi, nadhani kila wakati unafanya hizi mazoezi, kwa hiyo hautarajii kuwa na kitu kama hichi. Lakini baadaye nilihamishwa kutoka
kutoka kule nikapelekwa ofisi ya waziri mkuu, na mbaya zaidi nilipelekwa ofisi tunaitaga private, kwamba aliko waziri mkuu na wewe upo hapo. Kwa Sawa hiyo sawa. mambo ya mazoezi yakawa ni kama yamepungua sana kulingana na kazi zilivyokuwa, kwamba Ndio. unaamka saa 10 na wakati mwingine mna kesha mko macho hivi. Kwa hiyo nadhani sukari kwanza, mimi sehemu ya kuipata ni ule mbadiliko wa maisha ulivyokuja kuwa, na sijawahi kutumia kinywaji kama kilevi tuseme, sana sana nani, kama Sawa. ninavyokuambia, mlipokuwa sasa mle kwenye harakati za kazi, vyakula vikawa ni hizi bites, alafu juisi, vitu kama hivyo, na soda, ndio vikawa vyakula vingi na vinywaji ndio vikawa design. Nadhani ndio humo sasa kulikopelekea nani na hiyo sukari Katokea. Hicho kipimo kama ulivyosema huwezi kujua. Mimi ndio waliniambia hivyo, labda kulingana na chombo walichotumia wao kupima. Kwa hiyo siwezi kwa sababu sina utaalamu sasa wa hicho kipimo, kwamba kuna kingine labda vyote vinakuwa ni saa 24 au kuna vingine vinaweza kutumia muda mfupi zaidi, au ni utaratibu wao tu na wenyewe wanajihakikishia hivyo. Siwezi kujua, ila kwa sababu na Grace amepima, labda yeye anaweza akatuhakikishia kwamba yeye chakula kilitumia muda gani. Okay. Swali lako la tatu ni kipindi gani? Mimi huko nyuma nilishawahi kupima sehemu, ni kama miaka 15 iliyopita nyuma, nikaambiwa kwamba kuna dalili ya wewe baadaye kuja kuwa na kisukari, lakini mpaka hiyo 2022 inagundua kuna uwezekano. Kwa hiyo ilikuwa imeshaanza kupanda taratibu huko nyuma, lakini mimi sikuwa najua. Sawa. Mpaka hapo nilipokuja kwanza kupima kuiona sasa hapa. Kwa hiyo naweza nikasema aidha tayari sukari ilikuwepo labda miaka 5 nyuma au 4 kabla ya hiyo 2022, na ndio nimeishi nayo mpaka hiyo 2024. Sasa ninapokuja kuigundua ikiwa katika kiwango cha juu zaidi sasa, na madhara mengine kama nilivyosema ya kutoka kukojoa kufanyaje yameshaanza kuonekana. Okay. Basi nikushukuru sana. Sema nashukuru, maswali yako nimekuelewa na nimezingatia. Labda cha kuchangia tena hapo kwa daktari, mwanzoni wakati anaingia kuna dada mmoja aitwa Rehema, asema alikuwa ana tatizo la lengelenge. Nafikiri kwa baadaye kama muda ukiruhusu nitaomba kuchangia, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa muhanga hilo lengelenge, nilisema tatizo kidogo ile ya kuna nini mpaka kidonda. Asante, nafikiri mwingine aendelee. Asante sana kaka yetu Alex, asante sana kwa kaka yetu Jumanne kwa majibu mazuri. Nadhani tumkaribishe Fredrick. Fredrick, karibu, halafu tunaenda kwa dada yetu Natu. Nashukuru kwa nafasi Dr. Habari za jioni. Njema kabisa. Ni salama sana. Cha kwanza ni kupe pole kaka Jumanne kwa hizo changamoto hizo kutana nazo. Lakini cha pili, mi kidogo ni mgeni pia, lakini kwenye ishu ya sukari nimejipata kama miaka 2 iliyopita. Nilikuwa nilipata then nikawa na pima na kuta inakuwa 16, nikijitahidi sana nikawa natumia virutubisho. Sasa kufupisha zaidi nilikuwa nataka kuona baada ya kupata elimu hapa kwamba inabidi nipunguze vyakula vya wanga. Sasa kuna vitu nilivipunguza, lakini baada ya kupata sukari kwa mfano nikataka nijue sasa kuna hizi wanasema Pepsi Diet, Coca Zero. Hizi vipi zenyewe zinaweza zikawa zinaongeza au vipi? Maana nimezicheki kwenye Google, wenyewe wanasema zina zero sugar content. Ili at least nikitamani soda iwe mbadala. Swali langu sana ni hilo. Asante. Nadhani hilo katika mafundisho ambayo tunaendelea kuyapata kutoka kwa Dr. wetu Masudi, hivyo vitu havistahili. Na kama kwa sababu wewe ni mgeni, kuna siku moja ndio nilielezea kwamba katika uponyaji wa mwili wa mwanadamu, hasa kwa sisi wenye sukari, tunatakiwa kuzingatia sana vitu, nadhani kama 4 au 3, kwamba uachane na vitu vyote vilivyo vitamu.
vitu vyote vitamu na wanga. Kwa hiyo tunaposema vitamu pamoja na hiyo soda na kuachana kabisa na bidhaa yoyote inayotoka kwenye kiwanda. Mimi ninapoongea hapa muda wote sijawahi kugusa bidhaa yoyote ya kiwandani. Uponyaji wetu tunaupata baada ya kutumia vitu natural. Tusitumie vitu vya viwandani. Ndio maana uruhusiwa hata kutumia hata tomato sauce, nadhani haitumiki, haihitajiki ili uweze kupona kwa haraka. Nadhani ndio jibu sahihi kwa upande wako, kwa sababu swali lako ni moja tu hilo. Na kitu kingine labda kwa dadangu Grace, kama alivyosema changamoto alionayo kwamba hata mimi mke wangu amefariki kutokana na kansa, na kulingana, kwa sababu tuko katika grupu hili sasa, kosa ambalo sisi tulilifanya, ambalo kama unakumbuka kuna siku moja Dr. Abu naye aliligusia kwamba linafanyiwa uchunguzi. Kansa haihitaji sana vitu vya sukari na wanga, kwamba kama ni wanga unaugusagusa sasa hivi mchana na wenyewe basi uuguse katika kidogo, lakini ili upone kansa epukana na vitu vya sukari na wanga. Bahati mbaya sisi, kwa sababu hatukuwa na elimu hiyo kwa wakati huo, mke wangu mimi alikuwa anatumia zaidi asali, akijua kwamba asali ndio rafiki kwa shida aliyokuwa nayo, kumbe ndio mbaya zaidi. Kwamba na bahati nzuri kuja kukutana na grupu moja la dada mmoja aliyekuwa anatibu kansa. Amemueleza sasa katika hatua za mwisho, alikuwa anamwambia kwamba kula saladi tu, vyakula vyako viwe ni saladi, naweka nini na limao na nini, achana kabisa na vitu vya sukari, wanga, vyote achana navyo. Lakini kama ulivyosema wewe, kwa afya ulionayo unaweza ukawa unavigusia, lakini iwe sasa mara chache zaidi, ili kuweza kufikia pamoja na dawa unayoitumia itakusababishia uponyaji wako uwahi zaidi kuliko ambavyo utakuwa umetazamiwa. Asante. Asante, nashukuru kwa ushauri, nimeupokea, nitaufanyia kazi. Asante. Na pia kwa kuongezea tu hapo, mimi kipimo kilichukua masaa 2, hicho cha miezi 3 alichokuwa anaulizia ndugu yetu hapo. Sawa. Pia tunaomba kuuliza dada Grace, samahani, mkeka wako wewe, sukari yako ukipima asubuhi ulikuwa unasoma ngapi na range kwenye ngapi? Kama ulivyoona mimi huwa napiga picha, labda nisome tu rough, labda kuanzia tarehe 18/5 ikaja 6 ikaja 5 6 8 6 6 6 6 5.4. Hapa juzi tarehe 3 ilicheza ikaenda 9.6. Leo imerudi iko 4.6. Kwa dada yangu Baraka nadhani kuna kwa dada yangu Baraka nadhani kuna siku moja mpaka nilikwambia ilibidi mimi niwapime na watoto, kama unakumbuka, kwamba kwa nini napima wakati mnakuta iko 5 point ngapi, iko hivyo, mbona haishuki iwe kwenye 4? Kwa hiyo kumbe wakati mwingine, ndio maana nimesema hivi vipimo vya kila siku visituogopeshe sana, kwamba unapoikuta labda imefika 6 imefika 5 ngapi, wala usihofie sana kwamba mimi bado sana kuingangania mpaka iwe 4 ile na wakati wote. Nadhani ni wale wale vijana wachanga zaidi. Samani Jumanne, naomba kuchangia kitu kimoja kidogo tu kuhusu hii. Wanasema kipimo cha HbCA1, kwa nini wengine wanasema unaambiwa kuchukua kesho, mwingine wa saa 3? Hili inawezekana labda ni kwa sababu ya ile hospitali labda ina wateja wengi, ndio maana wanakuambia njoo kesho. Inawezekana ikawa ni hivyo, kwamba wateja wengi hawana muda wa kupima pale, wewe haraka haraka wakupa majibu. Na kuna hospitali zingine hazina wateja wengi, ndio maana nakwambia njoo baada ya masaa 2-3 utapata majibu yako. Mimi kwa mara ya kwanza nilipopima kipimo cha miezi 3 kilisoma 6.7. Asubuhi nilipima kasoma 6.7, ilikuwa mwezi wa 4 mwaka jana tarehe 29.
nikapata kipimo cha 6.7. Kwa hiyo toka nilipopima wakati huo mpaka sasa hivi sijawahi pima tena. Na nilipopima asubuhi sukari yangu kwa siku ile ilisoma 9.1 mwaka jana mwezi wa 4 asubuhi. Ndio nikaambiwa na sukari na daktari akaniambia hapo kwa hapo lazima uanze na nini na dozi ya metformin. Nikaanza nayo ndani ya miezi 2-3, baadaye nikaikansel, nikaona huku napokwenda sipo. Ndio nikaja kukutana na baadhi ya magrupu mali matatu, ukanielekeza hivi, lakini nikasidumu kwenye ile magrupu ile, naingia natoka mpaka nilipofika kwa Dr. Masudi hapa, ndio nikaingia moja kwa moja. Tukia alikuwa nakumbuka kama sikosei mwaka jana kwenye mwezi wa 11 huko. Kwa hiyo kuhusu kipimo cha miezi 3 kila hospitali na utaratibu wake, huenda kutokana na wateja waliokuwa nao. Kama wateja wengi atakwambia njoo kesho, kama wateja wake kidogo atakwambia njoo baada ya masaa 3 unapata majibu yake. Ni hayo tu ya kwangu Bwana Jumanne na wengine. Nashukuru sana. Nadhani dada Nantu naye alikuwa amenyosha mkono, labda ndio tumalizie kwa huyo sasa. Kaka Jumanne, nimekusikiliza. Pole kwa yote na hongera kwa ushindi wa sukari na mengi ambayo umeeleza. Sikumbuki ulikuwa umeeleza kwamba uliacha dawa lini au ulitumia au kutumia. Naomba nikumbushe hapo. Dawa ya hospitali maana yake kuna maanisha. Na kama uliwahi kutumia dawa hospitali, sijakumbuka au sijafuatilia vizuri. Kama ulielezea, naomba nikumbushe kidogo. Yani dawa ya hospitali mimi baada ya kupewa dawa ya hospitali kama ya hospitali, baada ya kupewa nilitumia wiki moja tu. Baada ya hapo sikutumia tena. Ulipewa metformin? Ndiyo. Sawa. Pole sana pia kwa kufiwa na mke wako. Wakati anakupima wewe, yeye alikuwa ameshaanza kuumwa au hakujua yeye? Yeye nani, kama ninavyokuambia, kansa amekuwa nayo karibia kwenye miaka 6. Amekuwa nayo kansa kwa miaka 6. Alikuwa na kansa ya ziwa, na kwa yeye alivyokuwa ni kama alikuwa anajua kama nani tayari sasa hivi ameshapona. Mpaka ananipima hapo hakuwaga na dalili yoyote ya kwamba amezidiwa. Yani ameishi katika miaka yote na alikuwa anajifanyia shughuli zake kila siku, yani zote shughuli yote anaifanya. Lakini ilikuja pika ikabadilika ghafla huo mwaka 2023 mwezi wa 6 wa 5. Akawa hawezi kula chakula cha aina yoyote zaidi ya vimiminika. Na baada ya mwezi mmoja, kwa sababu huwezi tena kula vyakula, manake alipungua ghafla. Na kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa idara ya afya, anajua na chenyewe ndio kilichochangia. Unajua unapokuwa unajua nauma hiki sasa hivi kuna hatua hii, ukienda kipimo unaambiwa hivi, kiasi fulani unakuwa unakata tamaa. Kwa hiyo maana yake yeye alienda haraka kwa sababu ya kule kufahamu kwamba shida yake ni nini, na amekuwa nao kwa muda mrefu na akajua kwamba sasa ni mwisho. Na nadhani ndio hicho kilichochangia sana. Na haikuwezekana wao kumkata ziwa au nini? Ilikuwa imeshaenea sana. Yani nasema kwa yeye alivyoiona mara ya kwanza, akaenda nani, wakati tuko Dar es Salaam, akaenda Lugalo pale, akaenda wakamwambia basi uje siku fulani tuchukue sample ile nani kinyama tupeleke nani Ocean Road. Siku ambayo ameambiwa aende kukatwa kinyama ili apelekwe nani Ocean Road, wale madaktari walikuwa 3 wakaahirisha, wakamwambia bwana sisi hatukukati. Tunavyoangalia kansa yako hii ni katika wanawake 10 mmoja ndio inaweza ikaenda kwenye kansa, lakini walio wengi uwaga nani inabaki hivyo hivyo. Ni kansa fulani ambayo inakula chuchu. Haya, baada ya hapo serikali ilipohamia Dodoma, tukawa tumekuja Dodoma mwaka 2017. 2017 tukaenda Benjamin Mkapa, na wao wakampa kitanda kwamba njoo kesho kesho tukulaze kwa ajili ya kesho yake upate nani tuchukue sample.
siku tulioenda kwamba leo sasa anapewa kitanda alazwe, daktari yule akamuita tena akamwambia hebu njoo kwanza nikague kwanza vizuri. Akamkagua tena na yeye akaahirisha, akasema mimi siwezi kukata, nitakusababishia aidha isambae haraka zaidi. Wewe kama wewe akamuuliza unasali wapi, akajieleza pale, akasema basi wewe nenda kaendelee kumuomba Mungu, hiyo inaweza ikapona. Kwa hiyo hicho ndio kilichomsababisha, na kati ya watu wenye kansa yake, ndio maana yeye amekaa muda mrefu, na alifikia wakati akajua kama mimi hii kansa imeshapona na labda itakuwa imebaki hivi. Kumbe ilikuwa inakwenda ndani kwa ndani. Kumbe ilikuwa inaendelea kuenea zaidi ndani kwa ndani. Pole sana. Asante. Ya mambo ya Mungu hayana makosa, na basi tukubali yote tu. Pole sana na asante kwa maelezo mazuri uliyotoa ya sukari, safari yako ya sukari. Kwa kweli inatia moyo sana. Tia moyo sana na tumejifunza mengi kutoka kwako. Asante sana. Amina. Asante kaka yetu Jumanne kwa kututia moyo sote humu ndani na kwa kututhibitishia kuwa linawezekana, na kwa kuondoa zile statement nyingi zilizokuwepo katika midomo ya watu wengi na kwenye masikio ya watu wengi kuwa sukari haiponi. So we ni shuhuda mwingine unikuja kututhibitishia kuwa hili linawezekana na sukari kuondoka katika miili yetu. Hongera sana, na Mwenyezi Mungu azidi kukulinda. Na vile ni wapongeza wote waliochangia, waliohudhuria katika live ya leo, waliouliza maswali, waliosikiliza, waliojifunza. Lakini vile nitoe nafasi hii kuendelea kukumbushana upendo na kuneana huruma, na vile nikumbushe kuwa usipotibu sukari leo basi jua kesho itakulaza, yani ni lazima. Mfano kama Jumanne alivyosema kuwa mume mwenzake ama mume waliooa sehemu moja, yeye sasa hivi anasumbuliwa na figo, at the same time anasumbuliwa na ini, anasumbuliwa na vitu vyote viwili hivi. Maana yake ni viungo muhimu kupita kiasi, halafu na vyote vishafika stage ya mwisho. Kwa maana hii ni madhara ya mtu kutolitilia manani tatizo la sukari, akaona kumeza dawa kula uwanga ndo kuitibu sukari, kumbe inamtafuna ndani kwa ndani bila ya mwenyewe kujua. So kila mmoja nadhani anejua nafsi yake ilivyo. Kwa maana ukiwa unapenda raha, basi raha zitakufanya upotee haraka, lakini ukiwa unapenda mwili wako na afya yako, itakufanya ubaki kijana na udumu na afya yako. Nikumbushe kuhusu hili, yoyote anaotaka aendelee kusimamiwa, basi kwanza ajisimamie mwenyewe, ajitolee to the end, na sisi tutamkamata mkono mpaka tutafikia kama alotangulia kabla yake. Hilo jambo la pili. Na jambo jingine, nichukue nafasi hii kwa kuendelea kumpa moyo dada yetu Grace kuwa kila kitu kinawezekana, ila maombi ndio yanayotakiwa kwa wingi, na then mtu anaokamata Mola wake, basi Mola wake hamuachi, na ukiwa na Mola wako anakutizama wewe. So hakuna kukata tamaa, pambana. Na ikiwa kuna mtu kakupa sadaka kwa ajili ya kutibu afya yako, jua hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi wanaumwa still hawapati michango. Kuna siku hapa nilisema kuna dada yetu yule alienea kwenye mitandao ya kijamii kuwa utumbo wake unamwaga uchafu ndani kwa ndani. Alhamdulillah, yule dada alihojiwa, namba za kuchangia zikaekwa mitandaoni, na jambo la ukifanya uchunguzi, actually Watanzania wingi tuna upendo wingi sana. Maanake yule dada akachangiwa pesa chungu nzima kupitia ile mitandao, lakini still pale akatokea mdhamini akamchukua akampeleka India akatibiwa, na ule utumbo wote, utumbo mpana wote umetolewa ndani ya tumbo lake. Na mwenyewe kwa jinsi maneno yake anasema ule utumbo ulipotiwa ndani ya ndoo kubwa ulijaa. Yani huu ni ukubwa wa Mola wetu. Kitumbo chetu kiduchu kama kiganja tu kwa wale wanaofanya mazoezi, kiduchu laisa kiasi, lakini likitolewa linajaa ndoo kubwa. Imagine. Kwa maana huu ni uwezo wa Mola wetu, ni kutuonyesha kuwa yeye ni mwingi, mwenye uwezo, mwenye nguvu. Kitu kenye kujaa kwenye utumbo lakini amekipangilia katika sehemu yake
na kikaonekana kiko ndani sehemu ndogo. So Hakika Mungu mkubwa. sahihi kabisa, japokuwa amepata mfadhili, ameenda kutibiwa, lakini still watu wakaendelea kuchangia. Then yule alikuwa akichangisha akatoa tanbihi kuwa watu sasa hivi haina haja tena kuchangia, kwa sababu kile tunachokihitaji tukifanya, katokea mwenzetu mmoja akakifanya, na ile kuchangia ikapigwa stop, ikazuiwa, lakini naye akachukua ahadi zile pesa zote atapelekewa mhusika kwa ajili ya kujikimu maisha yake ya mbele. So actually asikwambie mtu yoyote, hakuna jambo bora katika hii dunia kama afya. Tunahangaika, tunatafuta pesa, tunatafuta nini, tunatafuta watoto wetu wavae vizuri, chakula nini, lakini still kama huna afya bado hamna kitu. Ndio maana viongozi wetu wana maspecialisti, madaktari. Mtu kama ndani ya familia yake kuna daktari, atampembejekea. Kama katika ukoo kuna daktari, atapembejekewa. Hii inaonyesha thamani ya udaktari na unaonyesha thamani wa afya yetu. Na jambo kubwa ambalo litakalo kusababisha wewe upate maradhi, basi hakuna jambo jingine lolote isipokuwa uwanga. Hili lijue katika akili yako. Uwanga ndo sababu ya maradhi yote. Kwa maana hiyo, ikiwa sisi tunakwambia acha uwanga, basi acha uwanga. Kama dada yetu Grace kasema sasa hivi mchana na kula uwanga ili apate nguvu, lakini hili lilitaka kumwambia yeye na pamoja na nyinyi, uwanga haukupatishi nguvu. Uwanga unakudanganya. Kwa sababu unapokula uwanga, inachukuliwa portion ndogo ya uwanga ndo inatumiwa kupata wewe nguvu. Na portion kubwa ya uwanga inaenda kuhifadhiwa kwenye ini. Maanake hilo ini lenye matatizo unaendelea kulipa kazi la kukusanya mzigo. Sasa kitu kama kimepata athari, jambo la kwanza unatakiwa ukipunguzie kazi. Kwa maana hiyo, dada yangu Grace, kama unaweza kustop kula uwanga, stop kula uwanga. Na ukitaka kula uwanga, fanya consultation na sisi wenzako at the end. Kama panahitajika basi utakula. Lakini kwa kipindi hichi kwanza mimi nakushauri endelea na diet yako ile ile. Nadhani umenisikia dada yangu Grace pamoja na wengine. So kwa haya machache laiti tungekuwa tupo darasa, ningemwambia Dr. Uthmani atupe dua ya kufungia, lakini kwa vile hatupo darasa, mimi nadhani kutakia usiku mwema. Na kesho nitaelezea, nitachukua nafasi mimi nitaelezea, kwa sababu mmeona watu wingi. Sitoe tena nafasi ya maswali. Mfano Itheni anataka kuuliza swali, sitoe nafasi ya swali. Kama una swali binafsi, chukua namba yangu nimeituma katika message, nipigie nikimaliza live. Sitoe tena kwa sababu muda umeenda, 4:30. So kesho nitaelezea vipimo vilivyo vya sukari. Nadhani kuna siku Dr. Uthmani aliwahi kuelezea kidogo, lakini mimi nilitoka. So kesho nitachukua nafasi hii kulielezea tena hili. Kuhusu sukari unataka uwe nayo ngapi? Ukipima A1C iwe ngapi? Ukipima baada ya kula iwe ngapi? Ukipima baada ya masaa 8 iwe ngapi? Ili wewe uwe sio mgonjwa wa sukari. Ukiwa pre-diabetic, sukari yako inatakiwa isome ngapi? Ukiwa na sukari, sukari yako inatakiwa isome ngapi? So kipindi cha kesho itakuwa kipindi kizuri. Tukumbushaneni katika magrupu ili watu wahudhurie wengi. So na pengine kesho nitaweka link ya Instagram, kwa sababu nitatumia muda mkubwa kuongea mimi, isipokuwa muda mdogo ndio nitatoa nafasi ya maswali na kuchangia. Kwa maana nitatumia pengine na link ya Instagram ili niweke na live pamoja na Instagram. Ili wale walikuwa hawezi kujoin katika hii meeting, basi waingie katika Instagram moja kwa moja. Kesho nitafanya hivyo, lakini still nitatoa nafasi kwa dada yetu Rehema kuhusu ule mkasa wake ili tujue vipi tunaweza kumsaidia. So kakangu Alex, mchango wako tunauhitaji, lakini Mwenyezi Mungu atufikishe na roho. Kesho nakuomba uhudhurie mapema ili tuweze kumsaidia na dada yetu Rehema. Dada yetu Rehema, naomba uvute subra mpaka kesho. Kwa haya machache nakutikieni siku. Thank you.